Kijana ibnu man ant, we kijana babako ni nani? Sikiliza jibu la kijana mwenzenu walilojibu kumjibu wafalme wa Bani Abbas. Akamwambia ana ibnul adab. Ibnu man ant, akamwambia ana ibnul adab, mimi ni mwana wa adab. Jasho lake linanukia mafuta ya miski. Umempata wapi? Basi mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jasho lake ni manukato. Wanafunzi, tuwe na bidii sana katika kusoma, tusipoteze wakati. Hii elimu ndiyo itakayokufanya kupata makana tana aliya tan katika mujtama. Moja katika yashinda miski harufu jasho la bwana mtume, yashinda miski harufu jasho la bwana mtume, ni zaidi ya miski harufu jasho la bwana mtume. Wewe umempata wapi binadamu jasho lake linanukia mafuta ya miski?